Naitwa Winu Wairimu kutoka Mlango Kubwa Mathare Kiamutesia. Kazi yangu kwa community ni kuleta watu pamoja kuwafundisha right zao. Hii training imenifunza about my right, siwezi dhulumiwa juu najua right zangu. Wenye nimetrain wamekuwa na changes juu sahii wamejua right zao, wanyama zange kaa kitambo. Kaa kitambo kulikuwa kunafanywa mpaka rape, watu wananyamazia. Sahii unaona hata rape ikitokea mahali, wako na hiyo jukumu, wanachukua hata huyo mwenye amedhulumiwa wanampeleka hosi na bado wanampeleka polisi wanaripoti hizo kesi. Sasa at least wamefaidika. Nimeona different juu saa hii wameweka mpaka ofisi ya GVV kwa police station. Sasa hata ukipata hiyo kesi kuna ule specific kule polisi wenye utakuta mwenye ana deal na hizo GVV. Kaa chief saa hii anajuanga Kenya tunafanya. So akisikia kuna rape mahali ama kuna mtu amedhulumiwa anajua, obvious kuna watu wenye wanatetea watu na watu wanajua right zao. Sasa hiyo at least hata ukienda kwa chief anakupeleka hata mbele, hata kusaidia hata hizo hosi kama sasa kuna hosi yenye tunapelekanga wenye wamerepiwa na wanatusaidia sana sana, hata kuita ambulance wanakuja hata kwa kijiji. Through training us as few of us community tunaenda tunapelekea au wengine kwa community. Sawa, at least amnesty imeweza kufikia watu wengi kwa hizo slums, na tena wametuma watu wengi wajue right zao juu kitambo watu wako wanajua. Pia mnaweza kuwa mnakuja kwa ground kabisa juu kama mimi mkintrain siwezi train watu wote. Sawa, mkakuja kwa ground at least inaweza kuwa inafaidisha community wengi.